kutuma mboga, kwani umekuja kukaa hapa badala uende mboga? Umenituma mboga lakini kuna pesa nilikuwa nazo na sijui hata zimeenda aje. But kuna zenye natafuta, nitafuta hata kama ni mayai moja tu tupike ugali tukule. Sasa mayai moja itatutosha sisi wawili. Sio unajua uchumi hivi nimepanda, tukula tu hiyo moja tafadhali. Tafadhali, tafadhali mpenzi wangu, chukula tu mayai moja tu. Tutashiba, mimi supu. Kwa hiyo moja itatushibisha. Mimi bora tu ugali nifanye hivi kwa sahani na meza. Wewe mayai nitakuachia. Mimi nitatumia kupika ya supu. Ningejua singeoa. Jimaisha mali imefika. Wacha nitafute tu hiyo mayai lakini. Kukuli? Ya mwanajua tumetoka ni mbali. Tunaenda fatu. Mwanajua fungo hii duka angu. Umetufungua duka? Mimi nimefaulu. Hapo mimi nimefaulu. Sasa tunakuja kuchukua vitu hapa. Wachana hiyo. Nisaidie tu 15 bob hapo. Niko na kashugu likamenishika mahali kandaka 15 bob. Nika pesa? Sivyo? Inaingiza pesa. Lakini wewe ndio tuongea baadaye nikirudi. Sasa juu unajua mtu apeanaje pesa? Sasa nirudie na profit. Hiyo hii chukupe shida. Sinipe. Hivi kitu nataka ni emergency tu hivi nitaku nini? Emergency. Bali ni mingi tu tena. Uweze nipea 50. 50. Tumetisha 15. Kuna jana nikio. 15. Nilikuwa 50 nikaweka in mwisho. 15. Pole. Sasa ninue. Sasa hiyo mbao. Utaenda ikiwa 25. Sawa. Ndio. Niwaacha niende. Nitakuletea. Haya sawa. Kwa safi. Halo. Unataka mayai? Bei moja. Nitakuchapa wewe. Nimesota. Niliendelea Mike. Nitakuchapa. Nikipata tu mawe hapo, nikipata mawe wewe. Nitakuchapa ni mawe wewe. Unaambia nani? Nitakuchapa. Hata ile sura yake hapa. Wajiona nini? Haijaniguza. Ai mayai yangu. Shit, sasa tabia ni bibi yangu.